Karibu kwenye session yako ya Basketball 255. Na leo ni siku nyingine tena tukiwa tunamtazama superstar mwingine wa kikapu ndani ya Tanzania. Wengi wanapenda kumuita Melo, lakini hiyo inatokana na Carmelo Anthony. Sisi anafahamika kwa jina la Anton J. Kanga, lakini sisi tunapenda kumuita Tony. Ni moja kati ya wachezaji mahiri sana, tunawaita viraka kwa sababu ana participate katika team kwenye defense, wakati huo ana participate kwa kiwango cha juu zaidi kwenye offense. Huyo ni Tony. Wengi tunamjua kama shooter na anapenda kuicheza hiyo namba 2. Kipindi cha nyuma kidogo alifanikiwa kwenda kushiriki kwenye clinic ya BWB, Basketball Without Borders, ambayo inafanywa na NBA kule South Africa. Alipoenda kule alienda kama post player, lakini alipofika kule alichokutana nacho ni alishangaa, alikumbwa na butwa, kwa sababu kilichomkuta pale ni kwamba watu ambao wanacheza position ambayo yeye alienda wamemzidi nche zaidi ya 4 mpaka 5. Nchi 4 mpaka 5 ni nyingi. Sawa, yeye ni 6'5". Kwa hiyo kilichotokea ikabidi ya switch position, kwa sababu kwa urefu alionao wengi wanacheza kama point guard na shooting guards. Tokea pale akawa ni shooting guard. Kwa hiyo hapo, huyo ni shooting guard ambaye ana skills za post players. Na ndio maana Tony amekuwa na fit kwenye position zote. Position number 1, 2, 3, 4 mpaka 5 kutokana na background yake. Lakini mbali na hapo, Tony nilianza kumuona akiwa anachezea timu ya Tegeta kwenye mashindano ya mashule. Baada ya hapo kala muona VBC, akawa yupo chini ya coach Bahati Mgunda. Nimekutana naye tena kwenye timu ya taifa, Dream Team. Kwa historia yake ni kubwa sana, lakini kwenye timu ya VBC yuko pale zaidi ya miaka 10 na hisi. Na Anton J. Kanga ni mchezaji ambaye ni muhimu sana katika timu, kwa sababu kwa VBC anatumika kama player ambaye anaweza akamkaba best player wa team opponent. Nazo unaweza kaona hapo kwenye hiyo video. Angalia watu wanaokaba, ni moja kati ya masuperstar ambao tumewataja katika kikapu Tanzania. Angalia Amini Babuye alivyomkaba hapo, angalia Baraka Sadiki alivyokuwa anamkaba, na kweli anazuia. Ni good defender. Shukran sana, asante kwa kuwa nasi kwa leo kwa kumtizama Anton J. Kanga. Usikose tena kesho tukiwa namtizama superstar mwingine. Lakini wiki hii tutatizama masuperstar ambao potentially ni madefenders. Tutaonana na wewe tena siku ya kesho. Enjoy your moment.